kiukweli mke wangu haya masuala bado yananichanganya kabisa akili yangu. Kwa nini unaongea kwa mume wangu? Tina ananiumiza kichwa. Na sio yeye peke yake, ni yeye na familia yake. Unajua muunganiko wao. Ina maana mume wangu unataka uniambie mpaka sasa hivi bado unawaza tu masuala ya China? Unafikiri ni rahisi kiasi hicho kusahau Viki? Sio rahisi. Hapa penye nimejitahidi sana ujue. Mimi kama mwanaume nitakuwa nisimame kulinda mali za familia yangu. Lakini mimi ndo nimekuwa mtu wa kwanza kuzitawanya na kuzisambaza. Anahusika nini kwenye urithi wa babangu? Urithi wa mamangu? Naomba nikwambie kitu kimoja.